Poleni sana ndugu zetu katika taifa la Morocco ambao wamekumbwa na tetemeko la ardhi, na juhudi pia za uokoaji bado zinaendelea, na idadi ya waliopoteza maisha inatarajiwa kuongezeka zaidi baada ya tetemeko la ardhi ambalo inasemekana kukumba theluthi moja ya nchi. Wizara mambo ya ndani ya Morocco imetangaza kuwa takriban watu 632 wameuawa na 329 wamejeruhiwa kwenye tetemeko la ardhi lililoikumba nchi hiyo usiku wa kuamkia leo Jumamosi. Wizara mambo ya ndani ya Morocco inaendelea kutoa takwimu za mara kwa mara kuhusu tetemeko hilo kubwa la ardhi, huku likiendelea kusema kuwa idadi ya wahanga janga hilo la kimaumbile itaongezeka kutokana na idadi kubwa ya watu kubakia chini ya vifusi. Mtetemeko huo wa ardhi umeripotiwa kutokea katika mji wa kitalii wa Marrakesh ulioko mbali kilomita 320 kusini mwa mji mkuu wa Rabat. Zilizala hiyo yenye ukubwa wa 6.8 kwa kipimo cha Richter umeikumba Morocco jana usiku, na kitovu chake kilikuwa ni cha kina cha kilomita 18.5 chini ya ardhi karibu na mji wa kitalii wa Marrakesh. Tetemeko hilo la ardhi limesikika kwenye maeneo na miji mingi ya Morocco ikiwemo Rabat na Casablanca, ambalo ndilo jiji kubwa zaidi katika nchi hiyo ya Afrika ya Kaskazini. Nordin Bazini, mwandishi wa habari ambaye pia ni mkazi wa eneo la Marrakesh, amesema kwamba tetemeko hilo lilikuwa la ghafla na janga kubwa kwa wakazi wa jiji hilo. Anasema, tumepitisha usiku wa kutisha uliojaa majinamizi na ndoto mbaya. Hatujazoea majanga ya aina hii, amesema, na kuongeza kuwa idadi kubwa zaidi ya vifo itaripotiwa katika eneo la Al Haus. Pia amesema huko Marrakesh uharibifu mkubwa zaidi ulikuwa katika mji wa zamani, na kuna uwezekano majengo zaidi ya kuporomoka, na baadhi yake yanaweza kuporomoka hata bila tetemeko la ardhi, kwa sababu tangu zamani ni majengo dhaifu na idadi ya vifo huenda ikaongezeka zaidi. Na nikwambie, juhudi zinaendelea za uokoaji. Tutaendelea kukujuza kile kinachoendelea hatua kwa hatua. Mimi ni Richard Shio, RS Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Sasa nikupeleke kwenye mwendelezo wa kile kinachoendelea, vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Moscow wanasema wamezima mashambulizi 21 na wameua wanajeshi 630 wa Ukraine kwenye kipindi cha saa 24 zilizopita. Wizara ulinzi ya Russia imetangaza kuwa katika muda wa saa 24 jeshi la nchi hizo limezima mashambulio 21 ya Ukraine na kuwa takriban wanajeshi 630 wa serikali kibaraka ya Kiev. Kwa mujibu wa shirika la habari la Fars, wizara ulinzi ya Russia imesema hayo kwenye taarifa yake Ijumaa na kutoa takwimu mpya za vifo, majeruhi na hasa ilizopata jeshi la Ukraine kwenye kipindi cha saa 24 za hadi wakati wa kutolewa taarifa hiyo. Wizara ulinzi ya Russia imesema kwamba kwa uchache operation 21 za jeshi la Ukraine zimezimwa na jeshi la Russia kwenye kipindi cha saa 24 kwenye maeneo ya Donetsk, Kupiansk, Zaporizhzhia na Krasnyliman na Kherson. Taarifa wizara hiyo imeongeza kuwa zaidi ya wanajeshi 630 wa Ukraine wameuawa na kiasi kikubwa cha vifaa vyao vya kivita vimeharibiwa wakati wa jeshi wa serikali ya Kiev walipojaribu kuwashambulia wanajeshi wa Russia. Taarifa hiyo imesema kuwa gala la kuhifadhia risasi za wanajeshi wa Ukraine katika mji wa Novodonetsk wa Jamhuri ya Donetsk nalo pia limeteketezwa kwenye mashambulio ya anga ya Russia. Hapo awali mwanajeshi mmoja wa Ukraine aliliambia gazeti la Kiev Post kwamba katika kila ardhi ya ukubwa wa mita 100 wanayoipata huwa wanapoteza wanajeshi wanne hadi watano, na huo ndio wastani wa hasara inazopata jeshi la Ukraine. Alifafanua zaidi kuhusu kile alichokiita vita vya kulipiza kisasi vinavyoendelea hivi sasa, kwamba kila pale jeshi la Ukraine linaposimama na kutofanya harakati yoyote, huwa hakuna mwanajeshi anayeuawa isipokuwa majeruhi, lakini mara tu linapoamua kusonga mbele hupata hasara kubwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa mwito wa kupatiwa silaha zenye nguvu zaidi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameonya jana kwamba hatua za mataifa ya magharibi za kuisambazia silaha nchi yake zinakwenda taratibu mno, na hivyo kudhoofisha juhudi zake za kukabiliana na mashambulizi ya Urusi. Kwenye taarifa yake iliyochapishwa kwenye tovuti ya serikali, Zelensky amedai kuwa michakato yote imezidi kuwa migumu na ya kusuasua, akimaanisha vikwazo na usambazaji wa silaha. Kiongozi huyo ameendelea kuyashawishi mataifa ya magharibi kuipatia Kiev silaha zenye nguvu zaidi na za masafa marefu ili iweze kuvifurusha vikosi vya Urusi. Matamshi yake yanakuja wakati Urusi ikifanya uchaguzi wa serikali za mitaa katika maeneo iliyoyanyakua, uchaguzi ambao umekosolewa na Ukraine na makundi ya kimataifa. Urusi ilitangaza kwamba mikoa ya Donetsk, Luhansk na Zaporizhzhia, Kherson pamoja na Crimea itafanya uchaguzi.
Vile vile ni kwambie Ukraine imeishutumu chaguzi bandia wa Urusi nchini mwake. Ukraine imepinga kile ilichokiita uchaguzi bandia unaofanywa na Urusi katika majimbo yaliyonyakuliwa na nchi hiyo. Kwenye taarifa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ukraine imesema chaguzi hizo za uongo ambazo Urusi inazifanya kwenye majimbo Donetsk, Lugansk, Zaporizhzhia, Kherson na Crimea hazina thamani, huku ikiitumu Urusi kwa kukiuka uhuru wa Ukraine. Hayo yanajiri mnamo wakati mashambulizi ya angani ya Urusi yanaendelea kuwaletea shida Ukraine. Mashambulizi ambayo yamelenga miji kwenye eneo la kati na mashariki mwa nchi, waziri wa mambo ya ndani wa Ukraine Igor Klimenko amesema raia watatu waliuawa katika eneo la Odra do Kamyanka na wengine kadhaa walijeruhiwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko nikwambie, rais wa Urusi Vladimir Putin anasema maendeleo ya uhusiano wa pande mbili kati ya Urusi na Korea Kaskazini katika pande zote ni sambamba na kuhakikisha usalama na utulivu wa peninsula ya Korea na Asia Kaskazini Mashariki. Anasema kwenye salamu zake za pongezi kwa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un katika hafla ya mkutano wa maadhimisho ya miaka 75 ya jamhuri hiyo. Anasema, nina imani kwamba kupitia juhudi za pamoja tutaendelea kwa utaratibu kuendeleza uhusiano wa nchi mbili katika pande zote. Hii inakidhi kikamilifu maslahi ya watu wetu na inaendana na kuhakikisha usalama na utulivu katika peninsula ya Korea na Kaskazini Mashariki mwa Asia, Korea Kaskazini. Radio ya serikali Sauti ya Korea ilinukuu sehemu za ujumbe huo. Putin pia alidokeza kuwa Umoja wa Kisovieti ulikuwa wa kwanza kulitambua taifa hilo jipya. Tangu wakati huo uhusiano kati ya nchi zetu siku zote umeegemezwa katika misingi ya urafiki, ujirani mwema na kuheshimiana. Uzoefu mkubwa wa ushirikiano wa kujenga katika nyanja mbalimbali umekusanywa. Putin pia alimtakia Kim Jong Un afya njema na mafanikio na raia wote wa Korea Kaskazini amani na ustawi. Kumbuka Septemba 9, Korea Kaskazini inaadhimisha kumbukumbu ya miaka 75 ya siku ya uhuru. Kwingineko, makombora ya kiufundi ya ATACMS yanaweza kujumuishwa katika kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi wa Marekani kwa Ukraine. Swala hilo kwa sasa linazingatiwa katika utawala wa Marekani. Kituo cha TV cha ABC kimeripoti kikinukuu vyanzo. Anasema wanakuja, afisa wa Marekani aliambia ABC na kuongeza kuwa hata hivyo mipango ya Washington kwa aina hii ya silaha inaweza kubadilika. Afisa mwingine wa utawala wa Marekani aliongeza kuwa suala la uwasilishaji wa ATACMS sasa lipo mezani na kwamba makombora hayo yanaweza kujumuishwa katika mfuko ujao wa msaada wa kijeshi wa Marekani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimezuia mashambulizi kadhaa ya Ukraine karibu na makazi ya Novomayorskoye na Novodonetskoye kando ya mstari wa Zaporizhzhia. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa vuguvugu la We Are Together with Russia, anasema, nikimlikuwa anasema kuhusu Novodonetskoye na Novomayorskoye, kila kitu kiko imara kwenye mstari wa ushiriki. Kulikuwa na majaribio kadhaa ya mashambulizi ya adui, lakini yote yalisimamishwa na mashambulizi yalirudishwa. Kulingana na mwanasiasa huyo, mashambulizi ya mizinga kwenye maeneo ya Urusi yaliyofanywa na vikosi vya Ukraine kwenye eneo hilo yameongezeka sana. Rogov alisema, kwa wazi pigo kuu sasa linaelekezwa kwa Novodonetskoye. Inaonekana wanajaribu kutafuta mahali dhaifu ili kuvunja na kuelekea kusini. Adui anashindwa kuvunja kwa namna fulani kupata nafasi na kwenda zaidi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema vikosi vya Ukraine vimekuwa vikifanya majaribio bila mafanikio katika mashambulizi tangu Juni 4. Kwa mujibu wa wizara hiyo, Ukraine ilipoteza zaidi ya wanajeshi 1066 na takriban vitengo 7600 vya silaha mbalimbali kwenye kipindi cha miezi miwili iliyopita, huku ikishindwa kufikia malengo yake eneo lolote. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema mnamo Septemba 4 kwamba mashambulio ya Ukraine yameshindwa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa babu ya kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante. Ah,